Nataka aingie kwa Google tuangalie elimu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa maana unaweza kupenda kitu na roho unakipenda, lakini pale mbele akiwezekani. Ukiingia katika mitandao, Raila alienda primary school. Akiwa primary school akamaliza, akaingia Marada. Na huyu mheshimiwa anajua hii historia. Wengine wasijifunika macho hapa kama hawajui. Maranda alipoenda Maranda, ukisoma hapo naambiwa babake akamtoa Maranda akampeleka Ujerumani. Uambiwa alitolewa form 1, ni form 2 ama ni form 3, kwa maana hakumaliza form 4 ya Kenya. Ametolewa, amepelekwa kule kunaitwa Ujerumani. Kitu cha kwanza alipofika Ujerumani, masomo ya kule lazima usome na lugha ya Kijerumani. Aliingia akasoma Kijerumani akapita. Ile ingine unaangalia pale, ukiangalia hapo chini unaambia alisomea nini? Alisomea mambo ya engineering ya metal. Akagraduate na certificate ya welding. Mimi kile ningetaka kuguzia kwanza, kwa maana kuna mambo matatu nimesikia hapa yakiongea tangu nikuje. Kitu cha kwanza, dini hiyo imetoka na bahari, hiyo imetoka na anga, iheshimiwe. Ni kumheshimu Mwenyezi Mungu. Dini haiweki siasa. Nimemaliza hapo. Asante mzee. Cha pili, nataka mwenye simu, mimi niko na simu lakini haina bando. Yule ako na simu nataka aingie kwa Google tuangalie elimu ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa maana unaweza kupenda kitu na roho unakipenda, lakini pale mbele akiwezekani. Ukiingia katika mitandao, Raila alienda primary school. Akiwa primary school akamaliza, akaingia Marada. Na huyu mheshimiwa anajua hii historia. Wengine wasijifunika macho hapa kama hawajui. Maranda alipoenda Maranda, ukisoma hapo naambiwa babake akamtoa Maranda akampeleka Ujerumani. Uambiwa alitolewa form 1, ni form 2 ama ni form 3, kwa maana hakumaliza form 4 ya Kenya. Ametolewa, amepelekwa kule kunaitwa Ujerumani. Kitu cha kwanza alipofika Ujerumani, masomo ya kule lazima usome na lugha ya Kijerumani. Aliingia akasoma Kijerumani akapita. Ile ingine unaangalia pale, ukiangalia hapo chini unaambia alisomea nini? Alisomea mambo ya engineering ya metal. Akagraduate na certificate ya welding ya metal. Hiyo ndio historia ya Raila imefika. Mheshimiwa, kule kunaitwa African Union, kunatakikana mtu kwanza amesomea master degree ya law. Lazima tuende ulo kwetu. Tuachane kudanganyana mpeleko orengo. Unanielewa? Kunatakikana mtu amesomea political science. Hizo ndio sehemu za qualification. Kama kuna kitu kinaitwa background ya mtu wanaangalia. Sijui kama huko wanaangalia, lakini kama wanaangalia wataangalia wakute yeye ameenda uchaguzi mara 5 na hakuna siku moja alikubali. Huwezi kutoa hiyo kitu kwa kama obsata career. Alijaribu ama attempt ya kujapisha wakati wa kina Jonjo. Ilikuwa inasemekana hata kuota. Unaota ati unataka kumpimbia rais, hiyo ni treason. Kwa hivyo inajaribu mnasema hakujapisha afanye nini? Tukienda kule mbele kwa apply kazi zingine, hiyo kitu alifanya hapa kinaweza kumuaffect, lakini huoni kama ni kitu. Mambo yale yameacha hapo, mtaendelea, mtajisomea. Mimi nimejisomea. Na kule ile mpunga kule sisi tunaendanga na kuangalia ndani sana, si kupiga mdomo hapa. Sio wanakuuliza hivi, waje niulize. Mimi mambo nazungumza. Sina masaa ya kumwambia, sina masaa ya
Mheshimiwa, wale ndio wanasema unawadharau kusema ati bunge lao halina mpangilio. Mheshimiwa, mimi nataka kusema Mba Kalonzo, urais wa Kenya hii unataka kitu kinaitwa capital. Ako nayo ama anatengemeka mwingine amsimamie? Unajua mimi nikielewa naongea in short uelewe. Cha pili, hiyo capital Kalonzo akiwa nayo ama awe na mtu mzee kama huyo amsupport, Kalonzo anaweza kuzunguka hii Mombasa wiki mbili kama vile Raila anafanya. Lakini siku ya changamoto na narudi hapo, lazima natafuta kura ya urais. Tuseme leo kweli, ukitoka unaenda Taita Taveta, ati unatafuta urais. Ukitoka unaenda Meru, kwa sababu ulisema wewe si Mkamba, wewe ni Meru Mdaraka. Ama mkusikia? Akaanza mwanahabari na akamuuliza, wewe ukiona nzuri unaona kama ina kama ya Mkamba? Mimi ndio sababu wangu ananiambia nachukia Kalonzo. Nilitoka kwake kwa sababu ya kudharau kabila yake. Hata kama alikuja na mama yake, anafaa kuheshimu mahali mama alimpeleka. Sikuuliza swali, kwani sura yetu ni mbofu? Inaweza kuwa. Si ndio sababu nakwambia. Kwa hivyo Kalonzo mnamtaka, mimi na kutoka Ukambani. Mimi wasikanyangi siasa kwa sababu ya kabila. Mimi utakuwa kiongozi kulingana vile nimeona manifesto yake itanipeleka. Unanielewa? Niko na swali mzee. Kwa hivyo mimi nasema Kalonzo ni mtu mpole. Na hii kitu haitakaga yupole. Inatakanga mtu anaongea vizuri. Wewe mnanipangia na mimi nimewapangia zaidi. Na Kenya nataka mtu aina hiyo. Kuna swali. Swali tu tafadhali, chukua swali. Tafadhali kidogo tu. Unajua mzee mimi nimetoka naye mbali. 2013 najua wengi wenu hata wao kama huyu hakuwa hapa. 2013 mimi nimeanza na huyu mzee siasa hapa kwa huu uwanja. Ndio nilikuwa naanza na mimi kujifundisha. Huyu mzee mimi nikimjua kipindi hicho alikuwa ni mzee mkakamavu. Alikuwa anapiga siasa. Japo kuna mambo mengine anazungumza ni kweli, mengine ni uongo kidogo, anachanganya, ni sawa. Hivyo ndio sasa iko. Lakini yeye anasema anachagua kiongozi kulingana na sera ama manifesto yake. Na kwa mujibu huu anajaribu kutuambia hivi, yeye alimchagua Ruto kwa manifesto yake mzuri. Sasa swali, maana mimi nikimjua, unaona hii biashara yake ilikuwaje inajaa mpaka hapa hivi. Hapa kuna jaa mpaka anatengeneza shungi. Huyu mzee hata yeye ni shahidi, kama anadanganya aseme. Lakini saa hii naona mzee wangu hii kreti haina mali. Je, hii manifesto aliyoichagua hii inampelekaje? Hilo ndo swali langu. Nataka kutoa jibu kwa mwelekeo na picha. Hii ni picha. Ngoja acha niwaonyeshe. Hii ni picha ya Peremende. Ndio. Mheshimiwa, anataka miti yote. Unaweza kuangalia picha ilipigwa lini? Amana umeongea mtu hii kazi. Weka komiti pale. Unanielewa hii kazi? Onyesha media. Unaweza kuangalia ilipigwa lini? Fanya hivi. Kwa maana ulisema unasema wakati. Haijajaa hii mzee kama kitambo. Ile kitambo ilikuwa mambo imejaa. Hii picha hata haitamaliza wiki 3. Hii mali niweka mali hapa nyumbani nini? Siweki mali ionekane ikiwa hapa. Akili yako iko punguani. Kwani ile kitambo ilikuwa naweka ionekane? Bana habari huyo. Bana jamaa habari ya. Cha pili, I think it is my constitutional right to choose whoever I want. It is my constitutional right kuangalia yule mtu manifesto kama yanipendeza, kama ikupendezi yangu yanipendeza. Kwa hivyo hiyo tumemaliza. Hiyo ni yako, wewe unaona yakupendeza, mimi yanipendeza. Simple. We cannot undo that constitutionally. Sawa? Kuna mwingine na swali?
Huyu alikuwa anasema. Kuna swali. Mheshimiwa alikuwa anakuuliza sio qualification. Sio qualification umesema sa AU. Umesema Raila hana hizo qualification. Mheshimiwa rais wetu anajua hivyo. Asante sana. Unaona yeye ndiye anampigia kampeni. Asante sana. Nafikiri hapa kuna gazeti juzi ulisoma hapa kwamba Ruto amejua si weakness za Raila. Ulisoma ndani? Sikuangalia ndani. Basi nyamaza. Kwa sababu Ruto wapi kile naweza kusema njoo Ruto is very sharp katika mind yake. Si mtu amelala. Hapo udanganyi. Ruto amejua hii kiti ni ma prime minister ama ma president. Na Uhuru juzi huyu anaitwa Atuoli alikuwa anasema Uhuru is going nowhere, ni very young. Ndio wango? Kweli. Wakati kumetoka ile kazi Uhuru nafikiri yeye amekuwa na nia ya kuapply hiyo. Lakini Uhuru ni nani kwa Azimio? Ni chairman. Akitoka pale anaacha chairman anaenda kule. Unaambiwa ingia siasa sawa, hata ingia siasa. Lakini hapa nyumbani imebaki Raila. Raila amejua Uhuru ndio yuko kule mbele. Nakumbuka watu wa African Union baada ya uchaguzi wa 2022 walikuwa hapa kama observers na walisema kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri. Raila akakataa habari ya hao watu na ni watu African na ndio huko anatuma makaratasi. In addition, Raila alikuwa na ile kiti juzi ya African representative for infrastructure akafukuzwa, lakini nikisema hivyo ngoja mheshimiwa, order your horses. Mimi niko very sharp, siongeni propaganda. When I come I don't talk propaganda. Aliandikwa kwa sababu ya kuingia kwa siasa. Cha pili, Ruto alikuwa no, he never. Wewe kwa akili yako aliresign, lakini the truth wa mamata alifukuzwa. Hiyo ndio the truth wa mamata, ndiko anaandika barua anapeleka. Unanielewa? Mimi niko very sharp my friend. Vile umesema unanielewa. Mimi sio gang propaganda. Kwa hivyo mheshimiwa Kalembe Ndile, wewe umeniuliza mambo ya Raila. Nilikuwa nakujibu Ruto is very sharp. Amejua Raila ana makaratasi yanayotakana kule. Lakini Ruto anaweza kutumia pesa za wa Kenya kukambenia huyu akijua kule mbele hakuna pale anaenda. Kalembe Ndile information bwana Kalembe Ndile. Naomba nimwinform bwana Kalembe Ndile. Kalembe Ndile Mheshimiwa Raila Odinga hayatuma maombi yeye anataka kile kiti. Ni serikali ya Kenya ikiongozwa na Dr. William Samoei Ruto ndiye ameenda akaomba ile nafasi kule yeye, alafu akaenda akamtafuta baba Raila Odinga aende na namalizia information bwana Kalembe Ndile aende awakilishe Kenya pale kwa ile kiti. So Raila masuala makaratasi, mambo ya master degree, mambo ya PhD, mambo ya law, hiyo Ruto atapanga. Na kwa information yako Raila sasa yuko Germany. Ruto yuko Germany. Raila sasa yuko Germany anapanga mambo yake. Si swali, mimi nakumalizia information. Na kwa taarifa yako, Rais William Ruto, Kosgei unamjua Kosgei ni nani? Anasema rais wa Kenya anapeleka applications za Raila wapi? You very soon as possible. So Raila anajitafutia kitu. Raila amefanya kufuatwa, anaambiwa njoo nikupe kazi. Get the point. Very good. Hiyo ndio ngiza tulionayo ngiza. Ngoja nimalize na moja. Kuna ngiza totoro imewekwa kwa akili ya watu. Hapo ni ukweli mzee. Hapo nakubaliana na wewe. Raila mwenyewe ndiye ameapply na hiyo kitu imeanzana na ndugu na rafiki yake anaitwa hii mambo imekutana na Obasanjo na walikutana hapa State House Mombasa hapa ili maandamano yasimamishwe. Mkasikia hakuna maandamano leo. Ruto akasema mpaka leo mnaandamana, amwandamani. Hiyo kitu ilipangwa kule, huwezi kujua, hiyo ni siri kwamba tutafutie ujamaa hii kitu ikitoka kutafuta. Sio Ruto sio atachukua maandike Raila applications zinatupwa kuanzia leo mpaka mwezi wa 5 mwisho, kama hujui deadline. Kama kuna watu hata hawajui deadline. Kuanzia leo watu wanatuma wa Afrika wala wanataka mpaka mwezi wa 5 ndio itafungwa. For your information, mambo ya Germany ndio nimekwambia ukiingia kwa mitandao tulikuwa tumeandikwa kwamba Raila has gone to Germany to collect relevant documents.
Unaelewa hiyo kizungu? Unakupa information. Kidogo. Nasongea kidogo. Alikataa ile mwaka ya wazungu. Nimekuinform. Nasongea Na kidogo. nakwambia Ameenda chama, hiyo ndio mimi yes. Na ndio kujibu na kukwambia katika mitandao walituandikia kwamba baba ameenda kule Germany kwenda kucollect relevant document, kwa sababu inamaanisha zile ako nazo sio relevant. Nasongea kidogo. Mimi nimechoka. Kuna swali? Sina swali. Nataka nikuulize, kwa mujibu wa elimu yako na ufahamu wako wewe, Ruto ndio rais wa Kenya. Yeye ni mmoja wao mwenye sasa anampigia debe ili aingie kule katika AU awe chairman. So kwa mujibu, umesema vizuri ukasema Ruto is very sharp katika akili yake. So kwa mujibu wa usharp wenye uko na Ruto na ufahamu wako wewe, wataka kuniambia pia Ruto anamchukua Raila akijua anaenda nowhere, hata kwa preliminary stage hata pita cause kama hana relevant papers kama ulivyosema, wenye unasema kuna certificate ya metal engineering ama welding, ni kumaanisha hiyo kitu it is going nowhere. Kama rais wa Kenya Ruto venye ni mshapu, hiyo kitu atakuwa anafanya end game yake ni nini? Kwa sababu hiyo kitu atakuwa hajaachivu chochote, ngoja, atakuwa hajaachivu chochote kwa Raila, kwa sababu atakuwa hajampeleka popote, na yeye mwenyewe political mileage atakuwa amelose. Sioni kama kuna kitu atakuwa amegain. Wewe kwa ufahamu wako end game yake ni nini? Very good. Hujasikia hiyo? Hujasikia hiyo? Very good. Mimi nataka nikuambia ya kwamba Arudie tena. kulingana na sheria za Afrika, kama kuna nafasi imetokea Afrika kama hiyo African Union, huyu mzee akiapply, huyu akipeleka ile makaratasi, ni jukumu la serikali ya hiyo nchi kumuuza hapo. Yani ile hiyo si Mei kama familia. Unajua Mei ina shall. Hiyo sio Mei. Ruto shall do that. Sio Mei. Shall. Sio kuomba. Mislead the parliament. Una mislead parliament. Hapo kidogo mzee. Una mislead parliament. Hapo kidogo tunaweza kukupatia information. Unapotosha watu. Unajua yote. Lakini hapo unapotosha. Information pia zinatofautiana. Unajua inawauma. Wewe nakushtua wewe Nauliza maswali wewe ni mbunge mwenzangu, Lakini unapotosha Kalembe. lakini unapotosha. Mzee anapotosha. Haina neno Mzee anapotosha. Even if we go with his mind kwamba Obasanjo ndio walikaa na nani wakamwambia mtafutie hii, then anajicontradict. Yeye mwenyewe na maneno yake Amejicontradict, maana amesema Obasanjo walikaa Mombasa State House na rais akamwambia mtafutie hii. Unaelewa? Kumaanisha ngoja. Obasanjo anaongea na Ruto. Ruto anaongea na Obasanjo. Ndio maana nakwambiaje, wewe umesema hivi kwamba ile wakati wa maandamano Obasanjo alikuja wakakaa, ndio akaambia rais atafutie Raila hii ndio maandamano ishe. Sasa kumaanisha kumbe Ruto ndio amemtafutia. Sasa wewe unajicontradict na statement yako. Ndugu yangu, kile kiti rais kama ama basi wacha nizungumze basi. Maoni yangu basi. Ni maoni yangu basi. Wewe una haraka mzee. Maoni juu yake. Kile kiti nchi ina suggest mtu wao. Sawa. Nchi ina suggest mtu wao kupitia rais. Sawa. Sasa yule rais anatengeneza kitu kinaitwa diplomacy through foreign affair minister. Anaanza kutembea kwa given countries za kumtafutia yule mtu wao kura. Sawa. Hivyo ndio inafanyika. Sio kwamba huyu mtu ndio aamke tu from nowhere ajipeleke. Huo ni uongo. Serikali kufanya kampeni watu peleka watu 500. Na what if upeleke makaratasi yako ama mpeleke watu watatu, hiyo serikali ikose kukufanyia. Kwa hivyo hiyo ifanywe hivi, rais ndio anachukua kwanza. Sasa pale mimi naungana na wewe ni hapa. Pale mimi nakubaliana na yeye ni hapa, ni kwamba Rais Ruto is very sharp, na hili jambo nimelizungumza na narudia mara 100. Niliwaambia kwamba wakati Kenya Kwanza government imeingia, walisema wanaenda kudili na Raila once and for all. Now what Raila is trying to do, what Ruto is trying to do, anataka kufrustrate Raila.
Kwa sababu gani? He knows very well. Na ninawaambia hiki kitu, Raila hachukui. Raila hawezi pata. Mimi ni supporter wa Raila. Hawezi pata ile kitu. Kwa sababu gani? Ukweli kabisa chenye mzee anasema qualifications zake ziko na kasoro. Istoshe vile vigezo venye wale watu wanataka, zile madigri zenye wanataka Raila hana, yenye ako nayo ni tofauti. Sawa sawa. Kwa hivyo from that ground, na rais mwenyewe, hebu nendeni mtafute clip cha rais akimzungumzia kuhusu credentials za Raila kwa siasa. Alisema Raila hana makaratasi, afai aenda kusimama urais. Lakini yeye ndiye amekuwa wa kwanza kumpeleka akiwa na uhakika kwamba Raila hana makaratasi. Anamaanisha nini? Anataka kufrustrate. Ngoja utakuja useme wewe. Hii anataka kufrustrate Raila, na hii inaenda kummaliza Raila completely. Kwa sababu gani? Kwanza Raila ataenda pale atashindwa. Akirudi hapa, unajua rais kitu cha kwanza itakuwa anasema ni nini? Huyu mzee mimi nilisimama na yeye 2007 nikamsukuma akashindwa. 2013 akasimama ameshindwa. 2017 ameshindwa. 2023 nimempiga nje. Nimekuja nimembeba, nimempeleka huko mbele. Huko pia ameenda ameshindwa. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni silaha ya kumgonga Raila kwa kichwa. Na ndio maana nilikuwa nawaambia, mimi bado niko kwa mfungo na malizia leo, sitaki Raila apate hicho kiti. Arudi hapa akuje kuweka government on toes. Mheshimiwa, nataka nimform mbunge. Ngoja kidogo. Kabla hajatoroka. Ngoja Kalembe kidogo. Ngoja kidogo. Kwa heshima na mform mbunge kidogo iko nje ya manda ambayo iko kwenye floor. Kalembe hata kuinterrupt mbunge. Heshimu mbunge. Wewe umekuja kutoa nafasi. Tulia Kalembe bwana. Inform Raila. Wewe sasa mngeza na sikiliza huyu. Sasa Kalembe kizungu peleka fulana. Wewe. Kwani mtu anajua yote. Kalembe peleka fulana. Unajua yote.